Ruto mimi sikuogopi na nimekuambia kama mwanaume mzima. Tafadhali kama unajua unafundisha tu mambo ya climate. Side tuelekea kupanda, tunaelekea kupanda mahindi. Patia wa Kenya mahindi, mbegu za mahindi na mbolea. Na wewe atuoli, wewe mjinga, wewe atuoli. Na tumbo yako kubwa. Nikifika Saudi nikikulilia na kwambia nateswa na Mwarabu ushughuliki. Ofisi za hizo ofisi ya embassy ya Kenya imefungwa. Ninainua mikono juu nikisema kinisaidieni, saidieni. Ofisi naniambia mimi sikutuma kuja Saudi Arabia. Tumu umekelea mbele na unalala na wajukuu wako. How? Mwanaume uko na 60 years. Tafadhali nani atuoli. Shughulika na mshahara wa Kenya. Mfanyikazi analipwa 6000. Mfanyikazi afai kwa analipwa 6000 hapa Kenya wa nyumba. Anafaa kulipwa kuanzia 10. Hata ukati ushuru ndio apate kitu alipe nyumba afanye 1 2 3. Kama ni Saudi anafaa kulipwa 2000 riyals. Saudi riyals. Kila mshahara inafaa kuongelelewa. Kenya anapotoka hapa ashughulikiwe. Mshahara pia kuwe bora. Na pia condition, working condition. Ashughulikiwe bora. Kama ni mambo ya passport shughulika. Kama ni wa Kenya washughulikiwe. Mkenya kama ameshindwa kufanya kazi Saudi Arabia arudishwe. Tiketi kuwe to and from. Na nimemalizia hapo kama mama SOWETO the coming actor. Thank you.